Karibu tena Double Updates, popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Nataka nikwambie vitu viwili kuhusu story ya Kwale. Cha kwanza, hii story ya Kwale ni kuisha, inaisha. Hii ni story ambayo imekufa au inakufa. Then number two, inakufa, watu hawajui kilichofanyika. Ndiyo, tunaelewa kulikuwa na mauaji, lakini ilitokeaje? Baada ya kutokea, watu wakapatikana, umili kapatikana, ni kitu kipi kiliendelea? Na inaisha vipi? Unajua kuna vitu lazima uulizie. Wewe kama mwananchi, kuna baadhi ya vitu lazima uambiwe. Kwamba jamani, Kware, number one, tulipata miili. Number two, tulifanya uchunguzi. Of course, kuna watu wawili watatu ambao walikamatwa. Then, after watu kukamatwa, sasa hii story inaanza kuharibika hapa. Ehe, sijui washukiwa wametoroka kwenye kituo cha polisi. Alafu sasa inaisha na hatujui inaishaje. Sasa hapo ndo kuna shida, kwa sababu kuna vitu vingi tulitaka tuone vinafanyika. Of course, ni kina nani walihusika. Stories zingine ndio ziliongezeka, but pia tunaweza tukitamani kujua walihepaji hawa washukiwa. You know, kuna tu vitu tu lazima tujue, lakini ndio hivyo, hatuoni kabisa dalili ya okay, ndio hii ukweli kilichotokea, tulivyoendeleza story, tunavyoimaliza, au what next. Umeelewa mtazamaji wangu? Hivyo ni vitu ambavyo huwezi ukapatana navyo sasa hivi. Sasa sikiliza story ya asubuhi kabisa leo. Court frees 5 Gigiri police officers accused of aiding the escape of Jumaisi and 12 others on a 200,000 bond each. Yani, koti imeamua kwamba waachilie washukiwa tano, na hawa ni maafisa polisi. Si tu kwamba washukiwa kwenye story ya Kware, washukiwa kwenye hii story ya juzi, kwamba washukiwa 12 waliondoka sehemu ambapo walikuwa wanazuiliwa, yani kwenye kituo cha polisi cha Gigiri. Umenipata? So hawa maafisa polisi walikuwa wanaulizwa maswali kuhusu namna hawa watu walihepa. Then kitu ambacho kinaonekana hapa ndio kitakushtua. So wote wametoka, wote 13. Of course Maisi ni ndo mkubwa hapa, kwa sababu yeye si ndo alipatikana wa kwanza. Yes, na wametoa 200,000 each bond. Sasa hapa kuna uhalisia, sikiliza, kuna uhalisia alafu kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa uhalisia ni kwamba hii story ni kuisha, inaisha. Ikishafikiaga hapa inaisha. Then number two, wewe kitu ambacho unataka uone ni kwamba uchunguzi bado unaendelea, na ndio maana hata wameondolewa kwa bond. And mwananchi najua anajiuliza, "Ai, siku mbili tu, yani watu washaachiliwa tu, yani nyinyi mshafanya research. Okay, mmeshindwa kupata kitu ambacho kilitokea, na maana mmewaachilia ili nyie muendelee kutafuta what happened, si ndio? Kujua ukweli sehemu ilipo." Inashangaza sana kuona kituo cha polisi eti si watu walitoroka, watu 13 walitoroka. And nisidhani kuna siku polisi kituo huwa kinabaki bure. Yaani pale kwenye counter, unajua hiyo counter ya polisi pale, huwa lazima kuna mtu. Pale nje kwenye mlango lazima hata kama haina mlango, lakini watu huwa lazima wanakuwa pale ndani. Hatujui alitokaje, hatujui nini. Yaani sisi, okay, in short, history ni kuisha, inaisha. Yaani kama wewe ulitarajia kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kikatoka, labda wewe uchunguzi unafanyika, wewe tafuta kitu kingine cha kufuatilia. Hii ni kuisha, imeisha hivi. Na hawa maafisa wa polisi wameachiliwa, kama unavyoona hawa wameachiliwa, na wameenda hawa. Not that wameenda, wapo, wataendelea kufanya kazi, kwa sababu it doesn't make sense. I'm not understanding what happened. Hata wao wenyewe they're not telling us what happened. You understand? So number one, ukweli ambao upo hapa ni kwamba jamani, we don't know what happened. Hatujui ni nini ilifanyika hapo kwenye kituo cha polisi. Same tu na kitu ambacho kilitokea kwenye Kware. We don't know what happened. Both sides, kwenye kituo cha polisi na kwenye Kware. Kware wenyewe wameshindwa kupata ukweli. Kituo cha polisi washukiwa walihepa. So we are not understanding. We don't know what happened. Ni kitu kipi ambacho kilifanyika, mtazamaji wangu? Shida. Number two, watu ambao waliuawa inamaanisha hata justice hawezi wakapata,
So that's the truth. I don't know kama hata watu waliendea watu wao. Mimi sijui. I don't know. After that, mimi sijai kuona hata familia ina complain ama nini. Ama amjai kutafuta watu wenu. Wale ambao wali watu wao wali, of course najua watu walisha tafuta watu wao, wengine washazika na nini. Basi sijai kuona watu wanaongea, labda hawakupata nafasi, labda waliongea lakini haikufika huku kwenye mitandao ya kijamii. I don't know what happened. But inamaanisha kwamba hamtawahi pata justice. Yani kama inaisha story, then inamaanisha hata nyie hakuna kitu chochote. Watu wameuawa hivyo kinyama, lakini mpaka leo hakuna kitu ambacho kimezungumziwa. So you have to understand that story inaisha na hamtawahi pata justice. Then number 3. Serikali inadhibitisha kwamba they are weak. Yeah, kuna mtu leo akiona story hii, tuseme ambaye labda anatoka hizo nchi ambazo zina uwezo kidogo, ya. Inaweza kaona picha kwamba hii serikali bwana ni serikali ambayo imelemewa, they are weak, kwa sababu mtu anafanya mauaji watu 20 anatupa kwenye public, sio kwamba ameficha public kabisa. Ile ni sehemu ambayo watu wanaenda afgeto, watu wanapita kila mara. Ungeniambia eti forest nini ndo kidogo ningeelewa, lakini pale mnashindwaje kujua kabisa kuna kitu kilifanyika hapa? So yenyewe serikali imeonyesha udhaifu fulani kwamba jamani sisi tumelemewa, tumeshindwa. That's the truth, kwa sababu watu 20, yani hamwezi mkafuatilia tujue what happened. Ni bado mnashukiwa eti mtu sio bibi ya nani, mnatupa stories zingine za abunuasi kabisa, hatuwezi tukazielewa. Stories ambazo zinakuchanganya wewe mwenyewe unashindwa kwa leo inakwaje. Sawa. Kwa sababu najua Wakenya wanasahau haraka, sawa, mnataka kuimaliza, sawa. Ni sawa. Hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kusema. Then kitu kingine, yani inaonekana planned. You know, kila siku tunataka tuassume kwamba okay, sawa, sio serikali ilifanya. But matokeo ambayo tunaonaga kutoka kwenu ndio inaonyeshaga kwamba jamani waliipanga hii hapa. Kitu kinakwambia tu waliipanga. Unaona, kwa mimi kama mtu wa kawaida tunaweza kuona mbona kama waliipanga hii hapa. Mbona watu wametoroka hapo alafu wanatuambia they can't explain. Sisi wenyewe hata hawezi wakatuambia what happened. Okay, sawa, waliokuwa wanasema nini? Si utuambie polisi ambaye alikuwa pale, kwa sababu hawa watu ambao walikuwa wamezuiliwa kwenye kituo cha polisi, trust me. Nisikilizeni vizuri. Njia ni moja. Ukipita hapo moja labda atuambie, tunataka kujua alienda choo, alienda lunch, alienda wapi, mlango ulikuwa umefunguliwa au nini. We want to know what happened. Mlango ulivunjwa ama nini? We don't know what happened and we want to know what happened. We would like to know what happened. Umeelewa mtu? Sasa sisi tunaachwa kwenye giza, hata hatujui. Sisi tunaambiwa watu wameachiliwa. So wameachiliwa kwa misingi gani? Yaani ni nini hiyo? Okay. Reason ni nini? Okay, wametoa explanation gani ikoonekana kwamba hapa, you know, hawa bado hatuoni kama wana shida. You know, hatuwezi tukaishi nchi ambayo kitu kinafanyika kama kile. Alafu vitu vinafutika futika tu. Lazima mtuambie bwana what happened ni ABCD. From ABCD unaweza kuona hawa hawakuhusika, or from ABCD unaweza kuona hawa wanataka kuulizwa maswali. Wewe kuna vitu vingine bwana ndugu zangu lazima tujiulize, tuangalie hapa bwana kunaendaje. Very simple. Thing. Hebu tuambieni what happened. Msipo tuambia inakaa planned. Ukweli inakaa planned. Nyinyi mwezi mkatuambia wameachiliwa, so what happened? Watuambie hiyo ambao wanajua wao. Walienda choo, walienda wapi, walitoka, walifunguliwa, ili walipiga polisi, wali nini. Tuambieni, watu wanachukulia vitu vikawaida kawaida sana. Anyway, mimi pointi nyingine na kitu ambacho kinaniumiza zaidi ni kwamba hakuna hata pressure kutoka kwa viongozi wetu. Me, I don't know what happened na viongozi wetu. Hakuna mtu ambaye anaonyesha pressure. No, hapana, tunataka kujua ukweli. Hakuna. Aura ila kwa sababu ameenda nani AU. So hakuna kitu kingine. We want to know what happened bana. Viongozi wetu hata msukumi. Mahakama yenyewe vitu vinachukuliwa rahisi. Kama hasio hawa ni wagani, ni ama story bus, kwa sababu mtashauawa so imeisha au iishe tu hivyo. Viongozi wetu wekeni bidii, no, msifanye ionekane ni kama opposition ni kama inaisha. Msifanye ni kama yani viongozi sasa sio tena kazi yao kuwakilisha wananchi. Msifanye yani tukae ni kama hatuna idara ya ulinzi ambayo unaweza kama Jimmy Wanjigi mnaweza mkaenda huko mkafanya nini. Sasa vipi bwana? Mbona kama vitu vingine mna invest sana lakini huku watu wanauawa alafu mnaachilia inaenda hivyo? Una watu wameuawa bwana. Sio kitu kidogo hiki. Umeelewa mtazamaji wangu? Lakini mwisho kabisa,
Mwisho kabisa, hii hapa naye ni noma. Sio kwa Mkenya tu, hata mtu ambaye anatokea nje. It's very risky kukaa Kenya. Ndio kitu ambacho kinaonekana. It's very very risky. Wanaweza kukuua na ikosekane kabisa evidence, na yani ikosekane kabisa hata na uchunguzi umefanyika, lakini usipate matokeo au familia yako isipate matokeo. It's very risky. Ni vigumu sana kukaa Kenya sasa hivi, kwa sababu unaweza kuuawa tu na any day any time. Hata mimi hapa mimi nina yani nina uoga fulani kwamba jamani, kama wauaji waliofanya mauaji walifanya walivyoifanya, na mpaka leo naambiwa kwamba uchunguzi unafanyika, na mpaka leo hujapatikana kitu ambacho, you know, it's very risky kuishi Kenya. Mimi I'm telling you, 20 people wameuawa mtupa kwenye magunia, sio watu wame pieces, then you want to tell me kwamba hey, I'm supposed to be comfortable any living in Kenya? You know, it cannot happen bana. Wewe ukisikia bwana watu wanachinjwa huko Uganda kabisa, na hakuna hata polisi mwenyewe anashindwa kuelewa what happened. Wewe unaweza kaenda, unaweza kutamani kwenda nchi kama hiyo? Watalii wenyewe wazungu wanaogopa bwana. Mtu ukiona watu wanatolewa kwenye magunia, ulikuwa unataka kutembelea Kenya unaogopa. Wewe mwenyewe unapiga hesabu zako, unaona kama hivi ndio kitu, kama kama hivi ndio vitu vinafanyika Kenya, then hakuna haja ya mimi niende kule. Hii hapa inaua biashara, inaua vitu vingi sana. Umeelewa? Hizi ndo stories, au zikipatikana vitu kama hivi hapa, watu ambao waliifanya au uchunguzi unatakiwa kufanyika, watu wapatikane, adhabu iwe kali zaidi. Yani kama kuna mtu anapiga hesabu za kwenda kuua mtu, mwenyewe anapiga hesabu mara mbili, sio hesabu ya mara moja kuua na kwenda. Wewe kabisa upatikani. Kesi za kuua zinawashindaje serikali jamani? Hamkai serious. Watu wanaona ni kama you people you are joking bana. Fanyeni uchunguzi ambao unatakikana. You know, anyway. Ukiona, acha niseme ya mwisho. Ukiona dalili za kwamba serikali imelemewa, possibilities ni nyingi na ni kubwa kwamba serikali inajua kilichofanyika. Hebu tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.